Natamani sana leo iwe ni siku ya tofauti sana kwa wewe ambaye ni mdau mzuri wa channel yetu ipendwa, ambao umesubscribe na umekuwa ukifuatilia sana mafunzo yetu ambayo tunakuwa tunatoa hapa. Lakini pia tuwakaribisha wale wageni wa muda wote ambao wamekuwa nasi, wanapenda content zetu na wanakuja. Wageni wote tunawakaribisha pia. Kikubwa usisahau kusubscribe channel hii, mtu wa kwanza kabisa kujiunga na fursa mbalimbali za kutengeneza pesa mtandaoni. Leo nitakuelekeza kupitia application ya Google ambayo moja kwa moja utaenda moja kwa moja kujifunza kwenye website maalum kabisa ambayo itakusaidia kuweza kujitengenezea kipato ukiwa na simu yako tu. Ukiingia Google utaingia utasearch dreamlinetech.xyz. Utaandika dreamlinetech.xyz. Baada ya kuweza kuandika dreamlinetech.xyz utaweza kusearch, na baada ya kuweza kusearch moja kwa moja itakuja website ambayo itafunguka kama blog moja kwa moja kama unaweza kuona hivi. Baada ya kuweza kufungua hapa, hii blog ikishafunguka kwa makini kabisa utaweza kuangalia kuna content ambazo zimeshawekwa hapa. Hizi content moja kwa moja zinaelezea fursa ambayo inakusaidia wewe kijana au mtu yote mwenye unayemiliki smartphone kuweza kujiingizia kipato kwa na simu yako tu. Kwa hiyo hapa moja kwa moja unaelekezwa kulingana na nchi mbalimbali. Hapa kuna maelekezo ya nchi mbalimbali kama Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia. So nitakuja hapa nitagusa kwa mfano kwa Tanzania, nitagusa hapa. Baada ya kuweza kugusa hapa nitaweza kushuka sehemu ya chini kabisa nikianza kusoma makala hii ikielezea jinsi ambavyo hii fursa ilivyo. Kumbuka, makala hii inaelezea ujio wa fursa hii itakapokuja kipindi cha tarehe 2 mwezi wa 9. Lakini kama naangalia makala hii baada ya tarehe 2 mwezi wa 9, basi mwezi wa 2023 hakikisha unarudi nyuma kuangalia zilizopostiwa upya kabisa. Makala zilizopostiwa upya kutakuwa kuna link imewekwa. Hapa link haijawekwa. Unaambiwa kabisa utaweza kujiingizia pesa ukiwa na simu yako tu kwa njia mbalimbali. Moja ya njia ambayo inakuwa inaelezewa kwenye hii makala ni kama vile kualika referrals, ambayo si lazima sana kwa sababu kuna njia nyingine nyingi ziko hapa. Ukipita kwenye hii makala utaweza kusoma vizuri kabisa. Kama unaweza kuona kuna YouTube video, kujibu maswali, kupost status kama unaweza kuona hapa. Kuna trivia question, yani unaweza unajibu maswali madogo madogo lakini unapiga pesa. Kuna free odds. Kuna wenzangu na mimi wanapenda sana kubet. Sasa kama unapenda kubet na umekuwa ukipoteza odds zako mara kwa mara, sasa umepata suluhu. Kwa hiyo na mfumo ambao utakuja hivi karibuni tarehe 2 mwezi wa 9, utakuwa na uwezo wa kujipatia odds za kubetia pasipo kupoteza. Kwa hiyo kama wewe ni mhanga wa kupoteza mikeka yako, hii sehemu itakuwa salama kabisa. Nikudhihirishie itakuwa salama kabisa. Kwa sababu hawa wana connection moja kwa moja na gaming center ambayo inatoa odds na quality score kwa wale wote ambao wanapenda kubet. Umeona? So ukishuka chini unaweza kuona kuna button ya WhatsApp. Ukihitaji kuwasiliana na WhatsApp moja kwa moja kwenye button ya WhatsApp, ukihitaji kujua zaidi kuhusiana na hii fursa, basi unaweza kuja kwenye WhatsApp kupitia hii button inayoonekana hapo na ikakupeleka get chat, na utaenda kwenye WhatsApp moja kwa moja na kueleza shida yako. Umeona? Na uzuri zaidi, link ya website hii nimeweka chini ya description hapa. Lakini pia kama unaangalia moja kwa moja hii video kuanzia baada ya tarehe 2 mwezi wa 9 2023, basi jua link pia ya hii Dreamline Technologies iko chini ya description hapo. Kwa hiyo moja kwa moja pia utaweza kujifunza na kuweza kujiingizia pesa ukiwa na application hiyo ya website hiyo ya Dreamline Technologies. Hii ni website ambayo ni aminifu zaidi na ina uwezo wa kuingizia kipato chochote kile ambacho unataka. Kikubwa ni ule tayari wako kutaka kufanya kazi na kunufaika zaidi. Yes. Nisiongee mengi sana. Kwa hiyo kama utakuwa interested niambie, au njoo WhatsApp kupitia namba unayoiona hapo uniambie tuanze kazi.